Wife. Mke wangu. Nini? Amka, mimi nataka niende kazini. Mpaka niamke? Si uende? Kuna hela matumizi nataka nikuachie hapo. Iweke hapo, nikiamka nitaikuta. Basi poa. Baadaye sasa, mimi naenda kazini. Wewe nenda bana. We Kiri. Kiri. Karibu. Asante. Umeshindaje? Salamu. Shamu yupo? Hapana, ametoka kidogo. Ametoka. Sasa itabidi tuondoke. Sasa hivi. Twende wapi tena? Kuna tatizo? Kuna nini tena? Biba yuko sawa, itabidi tuondoke. Kafanyeje? Sijajua, ndo inabidi twende tukamuone. Ngoja nichukue kitu twende. Sawa. Fanya chapu. Mwanangu sasa hizi. Salama. Mume wangu, nimemwangalia Miriam chumbani kwake hayupo. Na hata nguo zake hazipo, atakuwa ameenda wapi? Sasa atakuwa ameenda wapi? Au atakuwa amerudi kwa mume wake? Anawezaje kurudi kwa mume wake bila hata kutoa taarifa? Hata mimi rafiki yake hajaniambia. Mume wangu, unajua mimi na mashaka na wewe. Mimi nimefanya nini?
Kwa hiyo hujamfukuza kweli Miriam huyo? Karibu tupo Mselamu. Asante. Ndio. Sasa Biba. Ndio. Tulikuwa na matatizo. Ila kama unavyoona nahisi tumemaliza. Hapa tulipofikia. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu. Inshallah. Halafu kitu kingine nilikuwa na ushauri kidogo. Ndio. Maana sisi ndo vijana tusiwashauriana. Ukipotea wewe nimepotea mimi. Nakubali. Unapokuwa mtaani katika mishimishe zako, sio kwamba kila mwanamke utamuona sasa kwa kuwa mwili unahitaji na wewe uchangamke kumtumia. Hamna, sio vizuri. Yes. Kwa sababu kuna majini, alafu ukizingatia majini yenyewe hayavai miti, yanafaa watu. Sana sana mabinti warembo hao. Nikapendeza nini fresh, kumbe ndo kama ulivyoona. Kitu kingine ingependeza zaidi kama ungesogeza mtu tu pale nyumbani. Ukaa naye pale. Maana ndio ulikuwa utaki akae hapa nyumbani. Sasa sikute mimi nimeondoka, mkagombana kidogo hapo kamtimua. Alafu sasa hivi unasema hujui. Kwa na wazimu eti? Hivi tangu lini mimi nikawa nafukuza watu humu ndani? Ina maana Miriam ana muda gani humu ndani mpaka leo eti unaniambia nije nimfukuze? Sasa atakuwa ameenda wapi sasa? Kama hujamfukuza atakuwa ameenda wapi? Kwa hiyo nimemfunga kamba mimi. Nenda kamtafute. Yaani mimi ni wa kufukuza watu ndani. Ila sawa. Acha nikushukuru kwa hichi. Asante kwa kuniweka kwenye kundi la watu wenye roho mbaya. Lakini mume wangu mimi sijamaanisha hivyo. Mimi nimeongea tu hivyo maana wewe ndio ulikuwa utaki akae hapa nyumbani. Ndio maana nimehofia hivyo. Basi sawa, wewe kama umemaanisha hivyo, sawa. Mimi nitaenda kumwangalia nyumbani kwake. Tazingatia. David ufanye hivyo. Tazingatia. Nitazingatia. Sio usimchezee sasa. Leta kabisa nyumbani. Maana anakujua. Inabidi uzingatie. Tazingatia. Sasa itabidi mimi nikuache. Ndio. Kwa kuwa nina issue zangu huko itabidi nikuache. Kila kitu kingine kali. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako Mselamu. Asante kushukuru pia. Ila inatakiwa ujue kwamba yaani wewe tatizo likikupata ni kama limenipata mimi. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kufanya kama hivyo. Leo kwako kesho kwangu. Mbona mimi naweza likanipata ukawa ndio msaada wangu. Ndio. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na wewe karibu najisikia kabisa ni ndugu yangu kabisa. Kabisa. Sasa itabidi mimi nikuache kwanza. Ndio. Ila zingatia nilichokwambia. Asante, nashukuru. Hapo siwezi nikapata maji maana nahisi kiu sana. Sister. Be. Tusaidie maji ya kunywa. Karibu. Asante. Karibu maji. Asante. Mimi niko ndani. Poa. Mume wangu, kuna shida gani? Nauliza shida. Uko chumbani kuna mtu. Unaweza ukaniambia wewe mtu ni nani? Na ana shida gani? Mbona yupo hapa mpaka nyakati hizi? Mume wangu, ni kweli hapa nyumbani tuna mgeni. Amekuja leo, ni rafiki yangu. Na nadai ana matatizo. Alikuwa naomba tumsaidie. Ana shida gani?
Anasema amegombana na mume wake. Hivyo amekuja hapa, alikuwa anaomba hifadhi ya muda wa siku 3 hapa kwetu ili aweze kutafuta nauli ya kurudi kwao. Hivi mke wangu, akili zako zipo sawa kweli? Una maana gani? Unajua kabisa kwamba kukaa na mke wa mtu kuna hatari. Hivi unaweza ukakabiliana na hiyo hatari itakapotokea? Hatari? Hatari gani unayozungumzia? Hivi mume wangu kumsaidia rafiki yangu kumekuwa na hatari? Kumbuka ni rafiki yangu na ameshakuwa kama ndugu yangu. Sasa inawezekanaje apate na matatizo niogope kumsaidia tikisa naogopa shida? Unajua shida yenu ninyi wanawake. Yaani ukiambiwa kitu cha kweli huwa mna paniki. Labda nikuulize kitu. Kati yangu mimi na wewe, ndani aliyemuoa mwenzake ni nani? Au kati yangu mimi na wewe, mwenye mamlaka ndani ni nani? Wewe hapo. Sasa kama unalitambua hilo, kwa nini sasa unajichukulia maamuzi wewe kama wewe? Ina maana ulishindwa kunipigia hata simu. Hiyo simu ni ya kazi gani? Sasa mimi kosa langu hapo ni lipi? Wewe ni kosa, si ndio? Hapa si ni nyumbani kwetu. Mgeni sasa amekuja nyumbani. Na wewe ulikuwa umeenda tu kazini, kwani ulikuwa umesafiri? Sasa kuna umuhimu gani wa kupiga simu? Kwa maana hiyo wewe unajiona ndo kichwa, si ndio? Basi sawa. Wewe si unaona upo sawa? Basi fanya kama unavyojisikia kufanya. Si unajiona upo sawa? Na nimechoka. Za kushinda. Kwa hiyo wewe nisipopokea hela mkononi huwezi kuacha hela matumizi? Cha kunishindisha njani kukuambia uache hela hapo mezani? Ukaona nimekujibu vibaya sana, ukaona uondoke na hela yako. Ulikuwa unanikomoa au? Sasa mke wangu mbona mimi sikuelewi? Unasema mara nimekukomoa, nimekushindisha njaa. Sasa nikushindisha njaa wewe mke wangu ili iweje sasa kwa mfano? Hela si nimeacha hapo mezani. Iko wapi? Nakuuliza iko wapi hapo hela? Jamani, nimeacha shilingi 5000 hapo mezani nikaikandamizia na ganda la kiberiti pale. Haya kachukue tukaimesa kama ipo hapo hela.
5,000 hujaiona hapo mezani? Unaniuliza mimi? Hivyo uko serious? Niko serious. Wewe wife nayo acha kuwa hivyo bwana. Shilingi 5,000 hujaiona kabisa? Karibu. Karibu jirani, tupo. Asante. Karibu, tupo. Asante. Shemeji za jioni. Salama, karibu. Asante. Matrisha, samahani. Mwanangu nilimtuma kiberiti. Sawa, kiberiti ameleta lakini yeye sijamkuta. Hivi alipochukua kiberiti ulimpa na hela? Hapana, mimi sijampa hela. Mimi alinikuta nimelala, akasema mama naomba kiberiti. Nikamwambia chukua hapo mezani, akaondoka. Sasa vitu vyote hivyo atakuwa ametoa wapi? Maana ameleta kiberiti kweli, nimekikuta. Ila yeye sijamkuta, afu anarudi jioni amekuja na vitu vingi. Baada pale ya kumbana sana akasema ile umempa wewe. Shem, mtoto wako atakuwa ameichukua hiyo hela. Hela?